yule madam watu hawa tutawafanyia compromise tu ya kwamba utasimama nao na mambo yao utaangalia ikiwemo upande wa kutetea sahihi wale watu sahihi kasema watu wa mbele wainue mkono juu ni wengi sana they don't have water na ukweli ni kwamba maji inatoka kwao watu hawa zile nyumba wanakaa za matope na ni wao wanauza mchanga watu hawa resources zile wako nazo hata sisi akina Kiambu akina kule kwingine na muangalie simaroli huwa zinapita hapa nani atawatetea vitu zao siache kutoka wanaachwa maskini stima imeruka kwa vichwa vyao lakini hata tume tunyumba wanakaa hata kamwangaza ifanyike venye huwa tunafanya upande wa kwetu ati tukipeana maji kuna percentage itaachwa ya wenyeji stima ikiruka kuna percentage itapeanwa kwa wenyeji but upande huu tumefinika yeah. Thank you very much pastor na nimeshukuru umenipatia hiyo jukumu kwanza niseme hivi asagawa na kitu ya kwanza nataka kufanya ni kuhakikisha representation of all communities katika serikali yangu. Na nitafanya hii kwa ajili. There are 20 positions in the county government today. Zile za juu kabisa. Tuko na 10 CECs ama maminister wa serikali katika county government. Tuko na up to 15 wanaitwa chief officers ambao kwa national government wanaitwa PSS permanent secretaries tuko na up to you can go up to even 17 kama the current governor kuna 17 so one of the things pastor nimesema is that I'll make sure every single ward in Kenya in the county in every county there are 20 wards in every county each one of them they later produce a CC ama chief officer. Tio tukue katika serikali yangu, everybody ako ndani. Every single word in every county. Na kwa nini sifanye hivyo? You know, kuna kizungu inasema out of sight, out of mind. When kuko na representation katika executive, tukienda kupanga mambo ya budget, tuko na mtu wa kutetea hiyo word. Tuko na mtu wa kutukumbusha shida za hiyo soko. Na nataka wale ni watu wa kukosha ama wanafikiria mambo ya watu wale wameacha hiyo. Let me go to bed. There is the biggest problem pastor na nimesikia hiyo uchungu umeongea and I understand wale wako hapa kutoka mbele. Number one, hamuna maji. Water is the biggest challenge in Mbeere today. Number two, hamuna barabara. Hamuna barabara. That is the truth. Number three, hata mahospitali, mimi nimeenda hata Makima, unakuta people are walking up to 12 kilometers kwenda kwa dispensary. Na wakifika hata dawa. So I promise the people of Mbeere. Number one, CEC ama minister wa maji wa county atatoka pande ya Mbeere. Mimi kama mama nikienda Mbeere nione vile wamama wanateseka wakitafuta maji. Kama kuna siku nilikuwa pia Mbeere about 2 weeks ago on a Saturday kimetukira jirani jirani ukuno nebilikia tumia na mitungi te kumi mani tena hini na pai na kidima kia mai kita wadogo hina kumi na kidima kiu marapa mai makakita hile na sola maka soka kubingu ya ta rugu tia na mai kuku kira kia umama ni kita wadi kiuga kia na kia kati serenene ya kumai mabinde makijire kuta ikumi kira uko utape nila mai na kia sikiutinya utongi wa kakaku so yu kitu ikinisugua na nikasema iko gets me to that office. I really, lazima nimalize hiyo shida ya maji ambayo
ambayo yuko Mbele. Na kitu ya kuhuzunisha ni kwamba Mbele South na part of Mbele North imezingirwa na maji. The biggest river imemezia. Na kuna kia Mbele na kuna Masinga na in fact all the seven forks down zimezingira. Charity Ngilu ametoa maji hapo kia Mbele akaweka kwa mlima akapeleka Kitui. Na ingine imetolewa Masinga ikaweka kwa mlima ikaenda Mwingi. Lakini sisi wenye hiyo maji hatuna. It's a very sad thing. So I have given myself a commitment first that I will make sure I add the water problem in Mbele. Na sio Mbele peke yake. Hata tukifika pande ya Embu, Runyenje, Manyata, there are some places ambayo haijapata maji. So that is one thing. Na niwaambie hivi pastor, umeongea kama ulikuwa kwa economic forum ambapo Mheshimiwa William Ruto alikuja tukaketi kama watu wa Embu. 2000 delegates kuongea shida za watu wa Embu. Na tuliongea mambo ya maji na tukaongea mambo ya the dams ambazo tulikuwa tumeambiwa na Jubilee government zitatengenezwa. Kulikuwa na Goshi dam iko Runyenje, kulikuwa na Kamongo dam ambayo iko Mbele North, na kulikuwa na Dambana dam ambayo iko huko Manyata. Tulisikizana na Mheshimiwa William Ruto because those dams are very expensive kutengeneza, kwamba atatupatia priority ya kuingia kuhakikisha dam zetu zimejengwa na serikali. That is why nilisema chagueni William Ruto, najua kwamba tayari ako na plan na agenda ya watu wa Embu. Wacha niende back to Mbele. Pastor, you will be shocked to know on average kila siku malori 150 plus zinatoka kia Mbele every day zimebeba mchanga. Kila lori inalipa county government 3,500. So in a day kutoka kia Mbele peke yake kuna almost half a million ambaye inaokotwa na serikali ya county from kia Mbele. Now the sad thing is that the worst road to use in Mbele ni kutoka Keretine kwenda kia Mbele. Na mchanga yote inatoka hapo, na mmesikia ile pesa inaokotwa kila siku na county kame. Lakini hiyo pesa huokotwa cash money, mingi yao inaenda kwa mifuko ya watu. Very little inaenda katika county kame. So mimi ile policy nimechukua ni kwamba number one, there will be no more cash collections ya county revenue. Hatutawahi okota pesa ya county cash. Kila kitu itaenda digital. Unalipa na simu yako, inaenda straight kwa account. Alafu nimesema ile pesa tumeokota kia Mbele kwa mchanga, ama ile pesa tumeokota Mbele North kwa sababu ya mawe ama mchanga, hiyo pesa yote tunarudisha Mbele, inafanya kazi wapi? Because on average per month utakuta tunaokota 12 million per year, it's over 100 million. So we want to make sure kila area inakuwa helped na ile resources. So I want to promise what we are. I'll make sure management ya resources zetu ni nzuri. I'll make sure there's transparency na accountability. I'll make sure kuna sehemu yoyote ya Embu imeachwa nyuma. Pesa ikigawa inagawa kulingana na shida za watu, na kila mtu anasikia serikali iko karibu na yeye. Finally, hospitali zetu. Ukienda hiyo hospitali yetu ya Embu County level 5, laboratory haifanyi kazi. X-ray, MRI, pelvic scan, CT scan, hakuna ambayo tunafanyia hapo. Kila kitu daktari anakuandikia mamadiba ya Embu, orodhe wego, odhime wego. Na mahali wanatutuma, ndio wenye hizo? Laboratory. Ndio wenye hizo? Machines. Yeah. And shockingly, pastor, is that this hospital has every machine
we need. Yes. Even dialysis, there are 9 dialysis machines kwa hiyo hospitali, lakini hazifanyi kazi. Ukienda unaambiwa wewe ununue zile dawa zinahitajika ndio kuje ufanye dialysis. Shetani ashinde. So I want to promise I will streamline health sector. Tuache kwenda Kirinyaga kwa ani wa Igoro tuwe tunafanyia huko kwetu. I think
mahali wataweza kuuza miraa yao na nihakikishe I have created a good environment for that to happen. Ni vibaya sana kama miraa itatoka hapa iende kuuziwa Kirinyaga. We must to, no, lazima tuwarudishe na tuhakikishe tumewapatia a good environment ya kufanya hiyo biashara yao. Na pia nimesema miraa lazima tutafute market hata nje ya nchi yetu. Because it cannot be kwamba miraa yote inauzwa Kenya. Hii yetu ya Muruka. Tutaiepuka Kinyaga ya Kenya, tutoke tutoke kana kuwe na valuation nyingi kwa miraa hii. Ipote kwenye wanakuja, leko ni kututenga kipesa. Kukuni kukula kilo vya mkukuru wa kukua ya mina, na niya kukishi ya mena ya mina kuku, maina wabangu mena ya bandu vega na batenu, na baina shit, na baina kila kitu nige tama ukumagisa ni mina. Na upeke, wangiburu wa employment. Tue, agency kana, institution ile kwa kweli mimi nitawa public service board na public service board ya kwa kuraina representation board member wako mabele no bele sawa unyenge manyata but ni mwe ya tele uba kuwa weka na ofisi ureta ni report duka menora kwa na ndwe nie ngakora kwa nei vote kwa kisha Piwana pitu isi tiitulandika. Nirenda kuona vazi tuandika. Nirenda na mauma mwena wamele. Nirenda na mauma mwena wamele. Kana mwena wamanyaka. Nirenda to make sure ni proportional. Na mituruona pisa ya munguwa hote wa kumaeni. Kinyamu ikamba. Kinyamu ikuo. Akoro eno urani kwa sito katura wako. Na ikarakae. Na kutikue na mpaku. Tutoke tuongelele basa ya kuvaa wana
ordained. Gideon no mean for body. Kenu si Gideon na maana kwe mesiyani. Anake. So yield your pastor, unless you have another question. And I'm very happy with this conversation. Ama. Ukiangalia historia ya uongozi na Jesus wina hazipotea nangu si mnakumbuka hivyo kuanzia wakati wa Uhuru na Ruto mara mbili walipakwa mafuta na Mungu amekuwa akiongea kuhusu hiyo through our headquarters na hata hapa wale Mungu anatupeanga anaongeanga wapi yeyote anaingia kwa uongozi lazima tuambie atakuja ama hatakuja na ambiangu wa hapa. So mheshimiwa, mimi nimeridhika. Na kwa sababu bits za maji. Bits za maji. And I was for. I was for. Oh, it is expensive. Hiyo lazima tutaangalia. Kwa nini tutaangalia price za maji? Because the it's too expensive. It's too expensive. Italian hiyo. Sawa, so kuna mambo mengi sana ukiingia najua utajua utajionea na mambo kama hayo. Jua hatuwezi maliza yote wapendwa. Sitajua hata mambo ya barabara hapa jatumie so mingi hatuwezi maliza for now. Na ndio mheshimiwa aweze kwenda mahali aongee wako marasha wao. Na lazima tukubali aje hivyo ndio aweze kuongea na watu. Nyinyi mmemwambia aje? Mtamchagua hapa mtafanya namna gani? Mtamchagua. Ate? Sivi huyu? Kalinda. Alafu sasa tukisemaje ni kutoka juu utie paka? Si. Kutoka juu paka? Si. Sasa hata mkimchagulia watu ambao watakuja kumwaza ate impeachment Tanganyika. Wacha hapa ma MCA hata huko mbele na wapi? Chama iwe ni? Ndiye. Kwa macho kiona hubaru sasa shamba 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 na amekuja shamba eh shamba ni taka rura siri meli meli sita kalinda awe amejua ameingia na najua ofisi ya huyu tukitaka huyu tutampata kwa urahisi kama watu hikeri hapa tawapo wanaona tufundie au ni very good I depend on friend may God bless you na asiniombe hawa kwa viongozi wote hapa pasta niko na marafiki wamekuja hapa kunisukuma sema yote itapita na njia ya ajabu. Tuko na mheshimiwa wetu hapa sisi governor. Yeye ako na jina jipya mfalme wa amani. Kila kimebaki ni kuapishwa. Kila kimebaki ni kuapishwa. Hapa kuapishwa kutoka mbinguni. Kuna makiomara na yule wa Jehova.